famous, what they call me. Calcalpi Software, kutokana na ugonjwa wa corona, nimeamua ni jaribu kuelezea ni namna gani unaweza ukajizuia au ukaavoid unnecessary trips. Mfano, unataka kwenda kusafiri au una kama sio safari sio lazima unaweza kuiahirisha, lakini unaweza ukafanya kazi kwa kupitia simu yako au ukiwa nyumbani au popote pale. Mfano, wale ambao wako katika vikundi, nachukulia mfano vikoba, vikundi vyovyote vya kibiashara au vile vya kientrepreneur tusema. Kwa hiyo sasa nitaeleza mambo mawili au matatu. Cha kwanza, kama mko kwenye kundi, unaweza mkapigiana simu, tunaita group, kama kundi group call. Alafu kama mnataka ni video kuonana, mnaweza ukakole video call. Au cha tatu, kama text message, unaweza kasend a group text. Kwa hiyo ni kitu ambacho vyote hivyo ukifanya wakati upo nyumbani. So teknolojia inarahisisha, inaweza ikakuepusha kutokana na ugonjwa huu wa corona. Japo kwetu Tanzania bado taarifa za afya wanasema hakuna hata mgonjwa ambaye ameweza kuhusishwa na hicho, lakini tahadhari ni muhimu. Mheshimiwa Rais ameweza kueleza hiyo, tahadhari ni muhimu sana. So nataka nieleze kiufupi, unawezaje ukatumia simu yako hapo ulipo ikaweza kukuepusha na kukutana na makundi, cause makundi huwezi kujua ni nani ameweza kuathirika na huo ugonjwa au nini. Kwa hiyo kuavoid kuzuiazuia yale makundi so vizi, jitahidi kuzuiazuia makundi kwa sababu huwezi kujua nani ameweza kuwa na ugonjwa au nani. Kwa hiyo kutumia teknolojia inaweza kukusaidia wewe mkaweza kufanya kazi hata kazini, sehemu yoyote, kufanya kazi kwa nyumbani na mkiwa kwa pamoja. So cha kwanza, kama unataka kupiga simu, unataka umuongee wote kwa pamoja, mfano mpo group ya watu 5 hadi 10, unaweza ukapiga simu. So kwa mfano nitaonyesha, utaenda kwa wale wenye simu za Android, utaenda kwenye icon ya call, then mfano nitaenda hapa, nitapiga 100, piga 100, nitakolo hapo. Nikishapiga nitasubiri mpaka anze kuita, afu nitaihold. Ukisha ihold hiyo simu, au unaweza kumuomba yule rafiki yako aweze kuihold hiyo simu, alafu then uta click button ya add call. So click button add call, unaweza kaandika namba ya huyo mtu au la, ukaenda kwenye contact, ukaangalia ni jina nani ambaye unaweza ukamuunga. Ukisha add hapo, unaweza kaongeza watu hadi zaidi ya 5 kwa wakati mmoja. Sasa basi, cha pili, watu wao wanatumia, kuna software inaitwa Skype, zipo, kuna Google Duo ipo, unaweza kutumia, zipo nyingi sana kwa ajili ya kufanya video conference. Kwa kama mnataka muonane, mfano nitaonyesha Skype, ni rahisi sana. Mfano kuna Skype, unaweza mkafanya video call na mkaweza kufanya meeting zenu pamoja na vyovyote mnavyofanya, kama wale watu wanafanyisha mikopo na nini, mnachangishana, na mnaweza mkafanya kazi mkiwa wote mko nyumbani kwenu. Wale wanaotumia simu za kawaida, mnaweza mkatumia call ya kawaida na mnaweza mkafanikiwa mambo yenu. Kwa teknolojia inaweza kurahisisha kwa urahisi huo na kuweza kufanikiwa kufanya mambo yenu. So mfano Skype, naweza nikaenda kwenye unaweza, kuna button chini tatu hapo, naweza kaenda kwenye calls, button ya calls, kabonyeza hapo, subiri ifungue. Ikifungua, kama nataka video call, nabonyeza hapa juu. Baada ya hiyo neno la call, utaona kuna icon ya camera hapa, hii video call naweza nikabonyeza, au kama call ya kawaida, unaweza kuona kuna kibata ni hapa cha call kinajumlisha, unaweza kaani call za kawaida. So kwa mfano nataka video call, nabonyeza juu hapa, tasubiri load. Kisha load, unaweza kabonyesha share invite, maana yake nikaweza kuwaalika marafiki kwa kuwatumia message za kawaida kwa kutumia link ya hii meeting, au ukaanza call alafu na ukashare.
hivyo simple. So subiri ufungue. Ina load, ina load. Si internet iko chini kidogo, that's why na load kidogo. So baada ya hapo ni simple tu, ukiklik sorry, okay, unaweza ukaklik share invite and then it open. Unataka kushare kwa njia gani? Either WhatsApp, either Skype or whatever unataka kushare. Mfano unataka click Skype yenyewe, which means itatuma ile invitation link kwa zile contact zangu ambazo zipo Skype. So kama wako online, maana kitakuwa simple, rahisi hapo hapo. Wakipata tu hiyo message, wakiklik link, automatic itamleta kwenye, so unaweza kuona contact zangu. So niki invite niki send send, naweza nga send kwa wote na inaweza, simple as that. So kingine nimesema kwa njia message. Mfano mna kitu chochote, either mna marejesho watu, unaweza kwenda kwa njia message, alafu kaenda as kama kawaida unavyotaka kustart chat, ukabonyeza hapo, alafu badala kuingiza jina, badala kuingiza namba hapo au kutafuta, kuna hapa chini unaweza kuona kuna neno limesema start group conversation. Kwa hiyo unabonyeza hapo. Kwa wale wa simu za Android smartphone, hata kwenye simu za kawaida mnaweza mkafanya multiple message grouping, ukatuma message moja ikaenda kwa watu zaidi ya mmoja. So nikishaandika nikisha na nimeclick hapo group start group conversation, unachagua namba ambayo unataka uzitumie message. Mfano nitachagua hiyo kwanza, nitachagua ya pili, nitachagua ya tatu, nitachagua ya nne, nitachagua ya tano, nitachagua sita, zaidi ya wengi. Ukishamaliza una click OK hapo, afu nitaandika jina la group. Mfano nitaandika Carl Piece Software group. Okay, baada hapo utasema OK. Mean sorry for interaction. So hapa itakuwa naweza nikaandika message yoyote, na nikitype hapa message means itaenda kwa wote mara moja. So ni vitu rahisi tu ambavyo watu wengi najua mnafahamu namna kufanya kitu. So nimejaribu kufanya kuelezea, ili watu wengi wale ambao wana, kuna wengine najua wanaweza kawa walewe, lakini vizuri sana kutumia hizi njia kuliko kuzuia mikutano mingi ya kuwa watu wengi kutokana na ugonjwa. Ni serious, ni ugonjwa uko serious. Nchi kubwa tumeona watu wana watu wanazuia makusanyo, watu wamefungiwa ndani, watu wamenini, lakini sisi at least tunapata nafasi hata kutoka nje. Lakini vizuri, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo. Teknolojia inaweza kusaidia, simu yako ulionayo hapo nyumbani inaweza kusaidia vitu vingi sana na kuweza kuepuka na mambo mengi sana. So nijaribu kueleza hicho kitu kwa ufupi ili kuweza kuhakikisha unajilinda wewe mwenyewe pamoja na familia yako kutokana na ugonjwa wa corona. We'll be right back.